Niruhusu mheshimiwa ameniambia mtaongea mbele. Women rep wa Kericho. She's the only one who was elected and opposed. Madam Beatrice Kemei ako hapo. Asante sana. Kericho women rep, mheshimiwa deputy president amenieleza wengine tutaongea kule Nairobi. I want to refer us. Na ningetaka nisome pasi ya Biblia. Agarau nimeiandika kwa karatasi. Because I was here on the 4th of 2020. And without delivering what happened, sisi wote tulikuwa hapa na tukajionea. Lakini I am a Christian. Na nikisema hata ile basi nasoma Biblia kwa roho yangu. So that even if it is not in